Majina ni Oscar Masija. Nimetoka Nairobi Stima FC. Nafurahia sana kuwa Tusker kwa sababu Tusker is a high profile team with good ambition and high objectives. Alafu pia kulingana na ma training tunafanya, naona na improve, naona na gain experience nyingi, naona under deliver. Ile style of play na bring up a task ni kuongeza kusharpen attacking third na hiyo striking force to deliver crosses kwa box ili tupate results. With God I hope everything is going to be okay. Wanajua lakini sisi kulingana na mazoezi yetu tunapanga kumaliza namba moja.